Mambo vipi? Shwari na kwaje? Umekimbiza sana mwanangu. Asante sana. Na unaweza kusema mwaka 2019 kwenye muziki umeionaje kwa upande wako? Ah, kwangu mimi ni mwaka wa mafanikio. Mafanikio makubwa sana. Kwanza nimeweza kutoa album. Album yenye historia, album ambayo Tanzania nzima imeweza kuleka record kubwa na album namba 1 ambayo ina nyimbo nyingi tangu muziki uanze kwa flame. So kwangu mimi ni kitu kikubwa, lakini pia kufanya show kubwa kama hii na kuweka historia kubwa na kufanya show kali kwangu mimi ni faraja sana kuona kwa mapokezi ni makubwa. Na umekuwa ni mwaka mzuri sana kwangu, ni mafanikio mengi sana. Kipi kimeongezeka kwa Country Boy kuweza kufanya vizuri sana 2019? Capital pia imeweza kuingia vizuri. Unajua muziki ni mtaji. Muziki wa sasa sio kama wa zamani, lazima uinvest. So nadhani management imeweza kufurahia kazi ambayo tumeifanya kwa mwaka huu. Iliweza kuweka nguvu nyingi, lakini pia mafanikio tumeona mengi na income imezidi kuwa kubwa. Management ya Country Boy ni ipi? Management ya Country Boy ni Rooftop Entertainment ambayo inamiliki msanii Country Boy, inamiliki Money, inamiliki Lunya, inamiliki Jolie. Country Boy anachana Kiingereza sana sometimes. Yeah. Elimu yake ikoje Country? Mimi na elimu ya chuo kaka. Na elimu ya chuo nimesoma nimesoma na certificate ya Cisco, na certificate ya IT, lakini pia na diploma ya business. Yeah. Na business inakusaidia sana kupiga ambition. CBE pale nimesoma. Yeah. Mwanangu, Country Boy 2020 anaweza akaoa mpaka ifike mwisho hivi? Mwaka 2020 kwangu mimi ni mwaka mkubwa sababu nilikuwa na ngoma nyingi sana ambazo nataka niweke katika album. Nikizungumzia ngoma za international, nimefanya collab nyingi sana za international, lakini uongozi ukaamua tuifanye mwakani. So nadhani mwakani niko very excited na naomba watu endelee kunisupport sababu mwakani ni mwaka mkubwa sana kwangu. Anaweza akaoa Country Boy hivi karibuni? Kuoa bado, lakini tuko sawa. Hatuko vibaya. Tuko na mtoto mkali. Una mtoto umezaa? Yeah, mimi na mtoto. Anaitwa nani? Rakim. Joakim. Rakim. Ana miaka mingapi sasa? Januari anatimiza miaka 5. Yeah. Anasoma darasa la gani? Anasoma mwakani anaingia standard 1. Ungetamani mtoto wako afanye kazi gani kama mtoto? Yoyote, hata kiwa mwanamuziki, sababu muziki ni ajira. Muziki ndio pekee ambao unanifanya mama yangu anaishi, ana smile na anakula vizuri. So akiwa mwanamuziki, lakini ningependa pia asome sana. Nadhani anapenda sana muziki. So naamini atakuja kuwa mwanamuziki mkubwa. Utamsii neno gani la msingi mwanao akitamani afanye muziki, labda azingatie kuingia kwenye muziki? Ni heshima na kupimia kipimo chake yeye mwenyewe, sio kupimia mafanikio yake kwa watu wengine. Huyu mama uliza naye ndio utakayemua? Hapana. Kwa nini? Maisha yanaendelea, unajua hiyo ni safari. So hatukuweza kuwa na malengo hayo, lakini tuko vizuri, tunamlea mtoto vizuri, lakini hatuko kwenye mahusiano. Unaangalia sana elimu kabla ya kuoa, labda mtu awe na elimu fulani? Sio tu elimu, IQ na maendeleo. Unajua wazoefu wa watu wanakuambia kwamba mwanaume ukioa inabidi ubebe majukumu, lakini dunia sasa hivi ni dunia kubwa. Unaambiwa wanawake ukiwawezesha wanaweza. So nataka mwanamke ambaye anajielewa na amchapa kazi, ana haso. So bana, mshukuru Mungu na mwanamke wa hivyo. Jina list la Country Boy anaitwa nani? Anaitwa Ibrahim Ayub Mandingo. Ibrahim Kristo Muislamu. Muislamu. Yeah. Mara mwisho kwenda msikitini ni lini? Ni muda mrefu sana, lakini ni mtu ambaye nashiriki katika ibada zangu kila siku na Mungu wangu anamuomba kila siku katika mafanikio yangu. Ndio maana naweza kuona naweza kufanya vizuri sababu natembea na Mungu wangu msikiti au kanisa. Nadhani hizo ni nyumba za ibada, lakini ibada inaruhusiwa kufanyika popote pale ambapo unataka kufanya ibada yako. Na Mungu anakusikiliza. So tumie naomba Mungu wangu kila siku ambapo nakulala na kuamka na katika mishemishe zangu. Country Boy anaweza tutegemee, Country Boy anaweza kuhamisha maisha yake, labda akaenda Mbagala kuishi Mbagala huko Charambe ndani ndani. Yeah, ndio unaweza kuona hata naimba muziki wa Kinyamwezi wa Kizungu, lakini unaweza kuona hapa tuko Temeke ujue. Lakini tunaimba na watu. So mimi ni mchizi ambaye niko simple. Ndio ni Mnyamwezi sana. Lakini naishi popote bro. Mimi nakaa na kile na mchizi, unaweza kuona watu wa kimaskini wenzangu wananipenda. Watu wa Uswahilini, Wanyamwezi wote, kwa sababu nimeweza kujicorporate na watu wote, kujiweka nao sawa. Kajenga wapi Country Boy? Bagamoyo. Bagamoyo? Yeah. Sehemu gani? Bagamoyo ile njia ya kwenda kule ile Sadan Hotel. Sadan. Yeah. Kwani umeenda Bagamoyo mwanangu? Nadhani mmoja kati ya sehemu ambayo naipenda. Na nilikuwa na wish nijenge kule, so hata sijajenga bado, ndo tumeanza kujenga. So nadhani mpaka mwaka nyuma itakuwa shakamilika, ndo tumeanza kujenga, msingi ushapanda. Tunamshukuru Mungu mdogo mdogo. Nyumba yako unapenda iwe na kitu gani cha muhimu nyumba yako? Kitu gani ambacho unapenda sana kiwepo? Cha kwanza napenda kuwe kuna swimming pool. Sababu napenda ku refresh mind, sababu sipendi kutoka.
So napenda kuwa na swimming pool, lakini pia nitapenda kuwa na comfort zone, nikimaanisha kwamba uhuru ambao nitakuwa na amani na kurelax. Ndio maana nikachoose Bagamoyo, nadhani ni sehemu ambayo iko open na sehemu ya kurelax zaidi. Dar es Salaam pamejaa mzee. Yeah. Maisha ya kawaida mwanangu country, unaweza kukuta unapanga na demo aje ghetto afu asije. Mimi kutokea hii. Eh, sana enzi zangu shantokea sana. Ikwaje? Alikuwa noma, inabidi upige dash. Eh, dash kubwa. Piga sabuni. Una apply, hamna una apply formula tu. Unalala unaamka asubuhi siku imeisha. Tukia mara ngapi? Mara nyingi sana. Pamoja na usawa wako kuna demo ashaye kukataa. Ah no, nauzungumzia kabla. No bro. Baada ya usawa hivi kuna demo ashaye kumtongoza akataa. Ah mimi na target zangu katika maisha yangu na usawa wangu, nadhani nilipokuwa nalengaga nilikuwa nalenga vizuri. Sijai kukataliwa. Yeah. Ukiwa unatongoza labda neno gani ambalo unalizingatia muhimu, lazima ulitumie kumshawishi mwanamke. Mimi nataka kukuambia mwanamke ukweli kwamba mimi ni mshikaji ambaye siko serious sana, lakini niko very serious katika emotions. Lakini katika maisha kawaida siko serious, napenda kuwa fun kwa sababu maisha ni mafupi sana. So lazima tuwe fun, tusiwe serious sana, lakini tuweze kufocus tu. Yeah. 2020 unaitamanije na unatamani iweje kwenye muziki wako? Natamani iwe kubwa kama ambavyo nimejiandaa, kwa sababu ndio maana nikasema nina collaboration kubwa za kimataifa nyingi sana. Nimekuwa na wasanii wengi sana wa Nigeria, South Africa na Marekani pia. So nadhani kwangu mimi itakuwa ni kitu kikubwa sana mwakani, na naomba Mungu tuweze kufika, kwa sababu tumebakisha siku chache tuingie mwaka 2020. Shukuru. Yeah, big time. Subscribe channel.